naomba niambie, unajua si vibaya nimekuja. Kuna saa nilikuona nikipita hivi, nikaenda mpaka kwa nyuma, nikarudi nikakupata. Ndio maana sasa nimekuja. Ukuru na shida kidogo na mwenye unaishi naye. Tangu asubuhi hujakula kitu. Mbona? Hakuna pesa. Mama, uko na watoto? Sorry. Uko na watoto? Watoto wako wapi? Walienda shule. Na anafanya kazi gani mzee? Ni kijana wa bodaboda. Na mbona hakuacha kitu ya kula asubuhi na mchana? Saizi ndio naifaa sasa utulie, ukae kwa nyumba, kuletea vyakula. Na uko na simu? Simu yako iliharibika. Ungependa leo uende kule nini kwa nyumba? Tafadhali niambie. Na wewe vile ukula asubuhi, mchana, saa saba ukula na watoto? Na nikitaka kukuona labda kesho ama hiyo siku nyingine itakuwaje, sababu umesema simu imeharibika? Na nikitaka kukuona nitakuonaje? Utakuwa unakaa hapa? Unaweza nisaidia na namba yake? Tutaongea tu kama wanaume, hatutaingilia maneno yenu. Utaongea tu na yeye kama rafiki yangu. Nimtafute tuongee na yeye kama rafiki, sitaingilia maneno yenu. Na hivi mtu akikupea kitu saa hizi, wewe ununue kitu kama nyama ama samaki, anaweza uliza umepata wapi pesa? Anafanya usiku? Anafanya boda the whole day? Mchana analala. Hata saizi analala kwa nyumba? Mimi ningeomba kitu kimoja. Saizi nayo nitakununulia hiyo sapa kidogo. Namba nayo iko, si ndio? Namba ya simu nayo niko nayo, ndio sijakata, lakini sasa sikuongea. Bye bye. Sasa ndio nimeifungua tu, naenda kwa mtu mmoja naona.
mtu anaweza kukupigia aone ni kama umekataa kushika vitu. Nikishika sisikii kidogo, unanisikia lakini unaishi. Na nikikutumia kitu kwa line, unaweza omba mtu simu utoe ama nikupe tu ingine nitabaki nitapata labda cash. Ninakuuliza niweke kwa simu ama nina nitoe. Naomba uweke namba. Judith Asuo. Ndiyo. Karibu. Sasa hiyo naomba ikuwe hapo kwa simu. Hiyo utatoa kesho. Yenye unaenda kukula saa hii nakupa cash. Umesikia? Hiyo toa kesho, uanze kupanga nayo from tomorrow. Kwa hizi. Ongeza na hizi. Asante. Because I thank you so much. So naomba tuende kwa nyuma, najua umechoka. Panda hata pikipiki. Bye.